Goli, goli. Golikipa, golikipa. Golikipa hajaudaka mpira, hivyo timu yetu imefunga magoli 3. Golikipa hajaudaka mpira, hivyo timu yetu imefunga magoli 3. Jaji, jaji. Bwana Ali ni jaji mkuu wa mahakama ya wilaya. Bwana Ali ni jaji mkuu wa mahakama ya wilaya. Jagi, jagi. Juisi, juisi. Nitilie glasi ya juisi, halafu rudisha jagi kwenye friji. Nitilie glasi ya juisi, halafu rudisha jagi kwenye friji. Jeli, jeli. Mtoto wangu anapenda kula jeli kuliko custard. Mtoto wangu anapenda kula jeli kuliko custard. Jenereta, jenereta. Nilidhani hili ni jenereta la mafuta ya taa, lakini kumbe ni la petroli. Nilidhani hili ni jenereta la mafuta ya taa, lakini kumbe ni la petroli. Jenerali, jenerali. Cabbage, cabbage. Kadi, kadi. Inaonekana kama kadi ya Christmas. Inaonekana kama kadi ya Christmas. Cargo, cargo. Kalenda, kalenda. Hii siyo kalenda ya mwaka huu. Hii siyo kalenda ya mwaka huu. Kamanda, kamanda. Kamanda aliamrisha jeshi lake wasiwashambulie watoto. Kamanda aliamrisha jeshi lake wasiwashambulie watoto. Kamati, kamati. Kamati ilikuwa na kanuni za kiholela. Kamati ilikuwa na kanuni za kiholela. Kamera, kamera. Hii ni kamera yenye nguvu kubwa. Hii ni kamera yenye nguvu kubwa. Kampeni, kampeni. Je, ulishiriki katika kampeni? Je, ulishiriki katika kampeni? Kampuni, kampuni. Kampuni inadaiwa pesa na zaidi ya benki 20. Kampuni inadaiwa pesa na zaidi ya benki 20. Carrot, carrot. Mwaka huu tumevuna kilo 50 za karoti. Mwaka huu tumevuna kilo 50 za karoti. Cassette, cassette. Custard, custard. Napenda kula custard jioni. Napenda kula custard jioni. Kemikali, kemikali. Kemikali hii ni hatari sana. Kemikali hii ni hatari sana. Keki, keki. Bekari hii inauza keki ya chocolate tamu sana. Bekari hii inauza keki ya chocolate tamu sana. Kesi, kesi. Askari mpelelezi alifanya bidii kuitatua kesi ile. Askari mpelelezi alifanya bidii kuitatua kesi ile. Klabu, klabu. Babu yangu ni mshabiki wa klabu ya Barcelona. Babu yangu ni mshabiki wa klabu ya Barcelona. Cauliflower, cauliflower. Utakula cauliflower la kuchemsha? Utakula cauliflower la kuchemsha? Clinic, clinic. Kliniki mpya imefunguliwa mbele ya nyumba yetu. Kliniki mpya imefunguliwa mbele ya nyumba yetu. Kreti, kreti. Umenunua kreti ngapi za soda? Umenunua kreti ngapi za soda? Kreni, kreni. Kontena lilinyanyuliwa kwa kreni. Kontena lilinyanyuliwa kwa kreni. Koni, koni. Koti, koti. Koti hili lina vifungo vingi. Koti hili lina vifungo vingi. Koili, koili. Koma, koma. Kontena, kontena. Haya ni makontena ya kusafirishia mizigo. Haya ni makontena ya kusafirishia mizigo. Korido, korido. Korido ilizidi kuagiza. Korido ilizidi kuagiza. Kocha, kocha. Nilikuwa na kocha mzuri. Nilikuwa na kocha mzuri. Kochi,
Kochi. Alijikunja kwenye kochi na akapata usingizi. Alijikunja kwenye kochi na akapata usingizi. Hoteli. Hoteli. Nimekaa kwenye hoteli ile siku 3. Wanatoa huduma nzuri sana kwa wageni wao. Nimekaa kwenye hoteli ile siku 3. Wanatoa huduma nzuri sana kwa wageni wao. Hospitali. Hospitali. Baba yao anafanya kazi katika hospitali ya taifa. Baba yao anafanya kazi katika hospitali ya taifa. Helikopta. Helikopta. Leseni. Leseni. Sara kapoteza leseni yake mpya. Yeye ni mzembe sana. Sara kapoteza leseni yake mpya. Yeye ni mzembe sana. Lenzi. Lenzi. Kuna tofauti gani kati ya lenzi ya jicho la binadamu na lenzi ya kamera? Kuna tofauti gani kati ya lenzi ya jicho la binadamu na lenzi ya kamera? Lifti. Lifti. Lifti hii haifanyi kazi. Lifti hii haifanyi kazi. Ligi. Ligi. Ligi ya mabingwa wa Afrika inaendelea leo kwa mechi za mzunguko wa pili. Ligi ya mabingwa wa Afrika inaendelea leo kwa mechi za mzunguko wa pili. Lori. Lori. Dereva wa lori analazimika kuwa makini kuepusha ajali za barabarani. Dereva wa lori analazimika kuwa makini kuepusha ajali za barabarani. Machi. Machi. Unamjua mtu yoyote aliyezaliwa mwezi wa Machi? Unamjua mtu yoyote aliyezaliwa mwezi wa Machi? Maxi. Maxi. Mwanafunzi huyu kapata maksi 10 tu kwenye mtihani wake wa Kiingereza. Mwanafunzi huyu kapata maksi 10 tu kwenye mtihani wake wa Kiingereza. Manispaa. Manispaa. Bwana Edward amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la manispaa. Bwana Edward amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la manispaa. Mashine. Mashine. Hii ni mashine ya kahawa. Hii ni mashine ya kahawa. Hii ni mashine ya kufulia. Hii ni mashine ya kufulia. Minibasi. Minibasi. Watoto wanaenda skuli kwa minibasi. Watoto wanaenda skuli kwa minibasi. Mota. Mota. Mashine yetu ya kufulia inahitaji mota mpya. Mashine yetu ya kufulia inahitaji mota mpya. Maili. Maili. Nakimbia maili 1 kila asubuhi. Nakimbia maili 1 kila asubuhi. Mei. Mei. Medali. Medali. Tom alishinda medali ya dhahabu. Tom alishinda medali ya dhahabu. Mechi. Mechi. Mimi na rafiki zangu tulikwenda kuangalia mechi ya tennis. Mimi na rafiki zangu tulikwenda kuangalia mechi ya tennis. Milioni. Milioni. Millionaire. Millionaire. Muziki. Muziki. Tom anapenda muziki sana. Tom anapenda muziki sana. If you enjoyed this video, remember to like and subscribe. Thank you for watching and goodbye for now.